nimwalike mheshimiwa Peter Kenneth ambaye pia yuko hapa. Makofi kwa Peter Kenneth. Haya mheshimiwa Raila Odinga, viongozi wote ambao wako hapa, watu wa Narok, endo soba. Mimi sitaki kusema mengi. Leo ni siku ya mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Niseme hivi, kama jamii ya Maasai, ule mtu ambaye atachunga mao ni nani? Mheshimiwa Raila. Ule mtu ambaye atachunga Maasai Mara ni nani? Ni baba. Ya pili, uchaguzi uliopita wengine mulipatia mheshimiwa Raila na wengine mheshimiwa Uhuru, sivyo? Sasa wameshikana, sivyo? Kwa hivyo hizo kura zote mtapatia ba? Tumeelewana? Ya tatu, umejionea mzee hapa, unyenyekevu, sivyo? Ndio tunamuita baba, sivyo? Manake ni baba yetu sisi wa? Wengine wanakuja hapa wanajipiga vifua, wanaleta makasiriko. Siangalao kuliko mtu ambaye atakuja kuleta vita, sivyo? Ya mwisho, na wasihi, najua mnampenda baba, mchukue kura. Kila mtu mmechukua kura, nionyesheni wale wako na kura. Nionyesheni wale watapatia baba. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanti, asanti sana. Nafasi ndachukua kumkaribisha PS Ole Sunguli aweze kuja kuzungumza. Karibu. Asanteni sana.